amemaliza hapa amesema yeye hatetei mtu yoyote. Na mimi naona amepoa kazi na rais wetu, yeye ni mkubwa kwa mambo ya mawakili. Na hawezi kuzungumza mambo ya rais. Mimi niko hapa kutetea rais wangu Samuel Ruto. Na hiyo ndio ilifanya Cheboi alirukaruka namna hii, akalala namna hii, mambo yake ikaharibika. Hakukubali kusaidia rais, akachunga kiti yake. Watu wakilishoi wakamwambia basi chunga yako na si tujunge ya rais. Ya rais. Yangu nakuja, usiwasawasha na pilipili sio kwa mdomo yako. Usiwasawasha eh. Mimi nataka kuambia hivi. Tuhakikishe wala watu walilose na walikuwa na support waangaliwe, kwa sababu nafasi kipatikana kama Cheboi alipewa, kwa nini mtu mwingine asipewe kiti? Hii watu wanataka wote wakuwe wakipewa kiti. Na mimi naomba, nimesikia siasa kidogo hapa, mimi niko kwa rais Ruto. Na acha niwaambie, kuna mambo Ruto alisema na mimi nikasema. Ruto alisema atasimamisha reggae. Amesimamisha ama hajasimamisha? Simamisha. Sasa hata Ketele naona anaomba kiti ya ate ya Raila Odinga. He is my brother but he is too young brother. Hiyo viatu uwezi toshea, ni kubwa sana hiyo viatu. Wewe kuwa opposition ya Nandi. Ya Nandi huko ni sawa. Lakini ya Raila Odinga ni kubwa sana, ama ni namna hiyo? Ya Raila Odinga ni kubwa sana. Siasa ya Ruto na Raila wachaneni naye. Na tunasupporti rais wetu kwa kuunganisha nchi hii. Kama kuna mtu anamaliza ukabila nchi hii yetu ya Kenya ni Ruto. Ameajiri kazi kabila zote. Hakuna mtu hajapewa kazi hapa na hapa, hapa na hapa, hapa. Kila mtu yuko na kazi. Lakini niwaambie, ile watu wanalaumu Ruto, niwaambie, kuna mama siku ya zamani alikuwa raped. Na alipokuwa raped, alifungwa macho na akafungwa mkono, akawa raped. Mtu mmoja akakuja akamfungua macho na akafungua mkono. Mama akasema ile mtu niliona ni nani? Ni huyu. Mshahidi alikuwa mbali yuko akasema hata mimi niliona hii mwanaume akitoka wapi? Huyo mtu akafungwa miaka 7, ilikuwa hakuna DNA. Ruto alikuja akakuta left country politically and economically. Alipofungua si macho, sasa watu wengine nasema Ruto. Ruto amebadilisha nchi ya Kenya. He has changed. He is a young person ambaye atabadilisha, na muangalie mngoje. Hii mambo itabadilika. Kama Raila amekuja na anaomba kazi, anaenda kuandikishwa kazi. Sasa unajua nyinyi ni wakane jini wengi hapa, niwaambie. Musikue kama watu na wako. Ng'ombe ikichinjwa, kupe haijuagi ng'ombe imechinjwa. Mpaka siku ile ngozi itakauka ndio itajua ng'ombe ifanya nini? Imechinjwa. Hii siasa upinzani na nini imechinjwa hakuna. Usingoje mpaka ikauke. Ruto ako kwa kutuongoza kwa njia mzuri. Na anaunganisha kabila zote. Na sisi watu wa Rift Valley lazima tukue laini ya mbele kwa kusapoti yeye. Lakini kwa sababu tumbo ya mama muko hapa. Unasaa professor, unasaa pastor, unasaa disabled, unasaa nani? Ama sina mna hiyo. Kwa hivyo hata kitali, na nilabi moto moto kabisa. Hika kijana vana mchezo. Huyu akifungiliwa moto hapa atachoma ngano kila pahali yote. Na ni kijana mzuri, lakini tukifika kuchoma ngano tutatafuta yeye siku hiyo. Lakini sasa hivi tunataka kuvuna nini? Tunataka kuvuna ngano. Ama sina mna hiyo. Kwa hivyo tukae kwa kupendana watu wa Rift Valley. Jamii ziko hapa zaidi jamii wa Kikuyu na wa Kalenjin na kabila zingine. Tutafaulu kwa kuheshimiana. Tuweke amani mbele. Hata mtu akiweka ya kidole waache kwa macho wachana na yeye. Wewe sema Mungu nini? Tuombe rais wetu. Atabadilisha mambo mengi zaidi. Na hii economy hii atabadilisha.
Ukiangalia vile tunaokota pesa leo, pesa ilikuwa naibiwa sana. Na amesukuma kwa njia mzuri. Kama wewe unaubaya na yeye, huyo ikue yako. Lakini sisi wana Kenya tunasema Ruto afanye nini? Na niwaambie, watu wanafikiria ati, unajua kuna fisi ilifuata mkono, ikafuata mkono, ikiangalia mkono itaanguka, mkono itaanguka, mkono itaanguka, mkono ilianguka. Hii serikali Ruto anamaliza miaka yake 100%. Yeye achezi kamari, anacheza siasa hali ya juu. Unasikia health, anazungumza over health. Akienda kwa account, kwa hesabu treasury, anazungumza. He is gifted. Tumuombe, abadilishe nini? Nchi yetu ya Kenya. Kwa sababu, ni kijana yetu na ametoka hapa. Na hii mambo nasema ya handshake yake na Raila Odinga. Kwa sababu ya hako juu na anaona maono. Kama ni ya kusaidia sisi na kujenga nchi, sisi tu support hiyo. Sindio? Eh? Hata vitu yetu waache kuharibika. Imeharibika sana. Lakini wale mulikuwa nafuata-fuata mkifikiria pengine, unajua, isaona nene ile mina wagopa kwa kitu moja. Leila analukaka gari kitembea, anafanya akorobati na hawezi umia. Anajipangusa, anakuwa na pandile ingine. He is a real politician, ama sina mna hiyo. Kwa hivyo, washikane, tumusapoti, aende huko, na ule atachukua kiti, kama kiteli utapigania hiyo kiti, nitakupea kura yangu. Ya opposition ni kama itawezekana. Lakini sisi tuwacho tuungane pamo? Sindio? Sitaki kuongea kwa sababu nesikia wengine hapa akiongea, wanataka tuongea mambo ya memorial. Kwanza ile mtu wameleta hiyo maneno, is very low, hiyo si kaliba yangu kurudisha. Kama ingekuwa ni maneno na hiko kotini, wacha yendelea kotini. Lakini hatutaki kujua hospitali ni ya nani. Tunataka hospitali ifunguliwe watu wafanye nini? Watu watibiwe. Hiyo ndio tunataka tu peke yake, hatutoki mambo mengi. Saa hii, tutafinyana medical, tutatoshea medical. Hospitali yenu hapa iko na dawa? Iko na dawa ya machine? Hakuna. Lazima tujue mpangilio ya hospitali kufunguliwa. Wafanya kesi kotini, ambaye atakuwa mwenye shamba, akuwe mwenye shamba. Ya mwisho, hii mtindo ya kubeba watu, waenda wakashangilia wengine kwa mazishi, waenda wakashambulia wengine kwa mazishi, is a primitive politics. Wewe ukifika Longai, fanya siasa ya Longai. Ukifika siasa ya Bahati, fanya siasa ya nini? Ya Bahati. Hapana kubeba watu, waende wakapigia wengine kelele. Ya mwisho my friend hapa, I salute you. Tumesumbuana kwa shamba ya Nyakenyu Arali kwa miaka 40. Wewe ulikuja tukakaa chini, tukakubaliana, tukabadilisha title deed. Wale wa Sebei wabaki na shamba yao 8,000 acres. Na watu wengine wao kikui waenda wapi? Kiamboko. Miaka 40 ilikuwa imekwama. Lakini wakati umekuja kwa kiti, tumefaulu. Nilikuwa na kuona saa ingine, sikuelewi mzuri, siku hizi mimi nimekuelewa. Na wewe unafanya mzuri kwa sababu wewe ni mamba. Tukianza kukibisa hii watu, wewe enda kaa kwa maji. Wakiingia kwa maji, toka na hawa. Paka tupeleka pandile ingine. Asante sana mamba, watu ya Longai na waheshimu sana, tuko pamoja, si ndio? Na wale watu wako na shida ya title deed, we are sorting a lot of problems. Lakini kama iko kotini, ni ngumu. Lakini kama sio iko kotini, ni rahisi sana kufanya na kusaidiana. Mungu awabariki, lakini nikimalizia, Ruto alikuwa anafanya kazi gani kwa Kenyatta? Sini kudefend? Alikuwa na defend Kenyatta. Nikiji, he is doing the same. Kwa hivyo, tumuachia defend president wetu baka nini? Kuna mambo rahisi ya siongea, lakini defend haki atafanya nini? Ataongea. Tusikubali kutawanya hawa. Wacha wakae pamoja, hata hii mambo inakuja handshake, wacha wakae pamoja wote, wasikizane, tuende pamoja na tunakubaliana na hawa. Mungu awabariki sana. Mimi ni assistant minister ya land. Kumeza wembe, amese wembe.